Claro. Huyo ni OCS. Huyo ni OCS ama... ni OCS. Nilikuwa napiga simu niseme. Ikuwa msichana mwingine hapa amenibeba wana sana. Ati... na utanisaidia hii. Unajua sasa, ikuwa msichana tulikuwa tunapendana na yeye alikuwa demu yangu. Sasa, shida ilitokea siku moja mimi nikaona hatuwezi endeleana na yeye. Sasa mimi nikaona tukabishana bishana mimi nikaona tuachane. Unajua sasa alinipata na demu ingine. Mimi sasa nikamwambia aje mimi I have given you my heart. Wasichana wengine nawapia my kidney. So shida iko wapi? Kama wewe nimekupea my heart wengine nawapia my kidney, shida iko wapi? Sasa akajam. Sasa venye alijam tukaachana. Kumbe sasa hata hapo sio story haiko hapo. Story iko hapa spenye nataka kukuambia afisa. Wewe ni OCPD, OCS. So, unajua sasa shida iko wapi? Mimi nimekuwa nikikaa hapa nasikia nikipigwa masimu. Watu wenyewe wananipigia simu wananiita ati habari mganga. Mimi nashangaa nimekuwa aje mganga. Unasikia? Sasa mtu ananipigia simu ananiambia ati ametoka Kitui ati ananisaimia kwa heshima ati mimi ni mganga. Anauliza ati kama huwa natibu ati kuwa narudishanisha mapenzi. Nashangaa mimi narudishanisha mapenzi na hata mimi sina mtu napenda. Mwenye ananipigia ananiambia ati kama niko dawa ya kushika mwizi. Sasa mimi sikuwa najua nini ilikuwa inaendelea. Sasa ndo nikitembea tembea nilikuja kugundua kumbe huyo msichana alichukua namba yangu akaenda akaweka kwa kikingi ya stima. Akaandika hapo ati mganga kutoka Kitui. Kumbe namba yangu aliweka hapo afisa. Afisa usicheke. So kumbe aliweka namba yangu kwa kikingi ya stima akaandika ati ni mganga kutoka Kitui. So ndo nimekuwa nikipigio simu na watu wanauza kama niko na dawa ya kushika mwizi. Ati dawa ya kurudisha nguvu za kiume. Sasa mimi najanga. So niko nataka mnisaidie kama mnaweza shika huo msichana. Unajua amenibebesha wana sana. Watu wananiona wanasema mimi ni mganga kutoka Kitui. Afisa bana wewe unasema aje? Hata kama mnaweza kuja na Land Rover mimi nitalipa mafuta. Huyo msichana bana, huyo Nyakairo bana venye amenionyesha bana siwezi. Mimi mpaka sai mamangu alishangaa alienda akakutana na zangu kwa kijingi akakumbe akajua ni mimi akashangaa nilikuwa mganga lini. Sawa sawa, OCS. Asante.